Naam, asanti Kisienya, na kama ulivyosema ni kwamba leo nimepata bahati kuzungumza na kiongozi wa vikundi hivi aweze kutueleza ni kipi wanasukuma, kwa sababu wamekongamana hapa kwa wingi. Atueleze kwa kifupi majina kisha uendelea. Mimi kwa majina naitwa Professor Fred Ogola. Mimi ni kiongozi ya Operation Inda ya Jamii, ambayo ni umbrella body ya mashirika zote za kijamii. Ndio maana tuko hapa Voi, kama tunakutana na viongozi wote wa vyama vya kupigania haki za jamii. Lengo yetu ni kureview kile tunasema ni SDG imeperform namna gani, kwa sababu hata sasa hivi tuko hapa, kuna mkutano inaendelea Amerika, New York, penye President William Ruto ameenda kuwasilisha Kenya kwa review ya SDG. Je, tumefikia wapi? Na kile tumehisia kuwa tuko nyuma zaidi, kwa sababu kila mtu ana struggle kuelewa hata SDG ni nini, private sector, public sector, hata watu wa media pia hawaelewi ni nini inaendelea. Na watu wa Taita Taveta, nimeongea na wao, wamesikia vibaya sana, kwa sababu out of the entourage ya President imeenda New York, hawajaona mtu ametoka Taita Taveta kwenda kuwakilisha, kwa sababu unaona hiyo mambo ya water and sanitation ambayo iko kwa SDG. Tumeonelea kuwa Taita Taveta imehusika, kwa sababu kuna drought, ukame iko mingi sana Taita Taveta. Na nini nyingine mnazungumzia katika kikao kama hiki? Badala hiyo tuliangalia kuwa 60% ya shamba ya Taita Taveta iko kwa serikali, na ile ingine imechukuliwa na watu wanafanya private ranching, kumaanisha 11% peke yake ya shamba ya Taita Taveta iko mkononi mwa watu wa Taita Taveta. Sasa tulikuwa hapa kujaribu kuchambua ile bill tunataka kupeleka kwa Senate, ya Senate of the National Senate, ili tubadilishe vile watu wana collect your taxes, kwa sababu kuna usawa inasemekana kwa katiba 2010 ya kuwa unagawanya resources equally in all counties, lakini tunaona contribution ya Taita Taveta iko kubwa sana, kwa sababu shamba lao 60% inaleta 60 billion shillings to the national government, hiyo Savo East na Savo West. Lakini ukiangalia watu wengine wanasema 1 shilling one vote, sisi hawajahesabu yale tuseme the birds in the national park, wale wanyama, kwa sababu hiyo kitu imechukua asilimia kubwa sana ya shamba ya Taita Taveta. Pia tumeangalia historically, wazungu ndio walioambia watu wa Taita Taveta ati hiyo shamba ya national park haina uzuri, ndio maana walitolewa. Alafu kuna mashamba mengine walitolewa ili wajenge mahoteli na nini. Ndio maana tunataka kupeleka hiyo kitu kwa National Assembly, kwa Senate, ili ichambue hiyo mambo. Na mnapeleka lini tukimaliza kwa kifupi? Tukimaliza na mzee pia atasema tu kidogo dakika moja, tutaipeleka mwezi huu. Hii ni kile tunasema ni public participation. Na kwa kifupi tueleze majina kisha tueleze kukongomana hapa, unafikiri kwamba mtasaidika na chochote? Mimi naitwa Andrew Malago, ni mzee wa Taita Taveta. Ama kwa kweli kongamano ya leo ikiongozwa ni Professor Ogola itatusaidia kifatana na wao na tukishirikiana na wao kikamilifu vile tunavyohitaji, na yale maswala tuko nayo nyeti na matatizo ya ardhi na wanyama wa pori, maji na misitu, ambapo na madini vile imetumika vibaya, alafu na uongozi ulioko, ambapo ni sisi tutambua kwamba tulichagua wawakilishi na wahudumu. Mhudumu ni governor na timu yake, raisi na mdogo wake na maofisa wote walioko serikalini, hao ndio wahudumu. Wao sio serikali, wao ni wahudumu wa wananchi. MCAs na wabunge na senators na women rep, wao ndio wawakilishi wa mwananchi nyanjani. Tutoe mwito kwa wenyeji wenzako ambao hawakufika kwa kikao kama hiki, mwito wako. Kwa hivyo mwito wa wenzangu, ningependa muelewe haki zenu, kwamba haki yako wewe ni kumwambia mbunge ama governor akufanyie kile kitu kiko uko na shida nacho kwa ground kule shambani kwako, sio kile kiko ofisini kwake ama mfukoni mwake. Naam, Kisienya, ukiniruhusu nimuulize pengine Professor Ogola, wewe unapoita watu kikao kama hiki, pengine mumeita watu wengine ama ni vikundi peke yake vya kupigania haki? Kwa kifupi dakika moja. Tumeita vikundi vya kupigania haki, na pia unaona kuna private sector, kuna watu wa bank, kuna watu wa insurance, na pia kuna watu wa serikali, kwa sababu hatutaki civil society
ambayo inapiga tu kelele barabarani. Tunataka kuunganisha pia pamoja na serikali ya chini na pia serikali ya juu, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu hapa wamelia sana vile mafuta imepanda ikapitia hiyo kiwango ya shilingi 200. Wamesema ya kuwa kwa sababu usafiri ndio inatengeneza kaunti ya Taita Taveta. Unaona hizo matrela ambazo zimekuwa packed hapa Voi. Madriver wengi wanafanya kazi hapa. Mavoice ya mabodaboda wengi wameumia kwa hiyo mafuta. Ndio watu wanasema pamoja tufanye kazi na serikali. Hatutaki kuwa kinyume ya serikali. Tufanye kazi na serikali, private sector, civil society, religious leaders, community based organizations, pamoja tufanye kazi pamoja. Naam, asante sana Profesa Ogola kwa mengi. Kisienya na mtazamaji wetu wa K24 ni kwamba kongamano hili lilianza asubuhi na bado linaendelea, na hili ni thibitisho, wanasema kwamba ni kusukuma mengi ambayo hayafanyiki haswa kwa upande wa ardhi ya Taita Taveta. Kisienya, pokea usukani. Naitwa Joel Buria, kwako studio Kisienya. Asante.